And how is she doing this one? She's okay. She's doing well? Yes. So we were just observing. Uh-huh. And then here we have Lenza. She's 20 weeks pregnant, so we have decided to do it just for observation as well. Mm. And she got 11% birth. How much are you? Pole sana kwa yale yalitokea. Lakini si utashughulikiwa vizuri. Unasaidika vizuri? Una uko na uchungu ama umeshughulikiwa? Umeenda chini? Kidogo tu. Utavumilia tu kidogo kidogo, si ndio? Anamwangalia vizuri. Hawezi potea, kwa nini apotee? Si uko hapa. Usiseme na tema hiyo mata. Si uko hapa tayari? Hawezi potea. Huyu? Huyu, she's lost her chest. Where? In the MCS, mtamsaidia? Ako miaka ngapi mtoto? 7 years, msichana. How are you? So here we have Elsa. Oh. Elsa, how are you? She's drowsy. Yes. She has been sedated. A week, 6 weeks. No, she's been awake the whole night. Oh, so they will not talk. You'll be able to ask her. Yes. See there? Pole sana, lakini utasikia na utasikia vizuri. Si ndio? Shughuli mingi sana. Lakini unashughulikiwa. Ulikuja lini usiku? Ulipatikana kwa hii mkasa. Pole sana. Lakini si unasaidiwa? Unasaidiwa. Utapewa madawa, unaangaliwa, si ndio? Utasikia vizuri. Jikaze. Najua maisha ya mtoto ya kiume ni mlima kutoka kuzaliwa mpaka siku ya mwisho. Kung'ang'ana, jipatie nguvu, si ndio? Madaktari watakushughulikia. Sasa msinyori vitu kama mimi. Kati na nguo ya mtu peke yake. Ni watoto wawili wasichana. Nikitoka hapa sijui nini. Usijali, tumekuwa hapo, tumekuwa kwa sasa tupesema. Kwanza wa leo tunashughulia wale wa hospitalini. Tunashughulia wale wa mahali ya kulala na chakula. Then tukimaliza tunaanza kushughulikia wale ambaye maisha yao imefika mwisho. Tutawasaidia namna gani? Wale biashara zao zimeharibika, wale nguo zao zimechomeka. Hiyo tunashughulikia. Kwanza wewe shughulika, usikie mimi. Si ndio? Wacha hiyo ikuwe ndio sasa hivyo kwa fikira zako sahihi. Kutoka sawa. By the time unatoka, kuna mipango tunafanya ya vile mtasaidika. Si ndio? Hata MC Lenny wako hapa. Hivyo mheshimiwa yenu wasaidiwa hapa. Naona wote tutakuwa sawa. Basi tumekuja tu kuona vile mnaangalia. Na hata sisi tukitosha tunaangalia vizuri. Si ndio? Wewe jikaze. Sio sana, lakini majaribu kusaidia, si ndio? Ulipatikana kwa hii mkasa, si ndio? Ulikuja lini usiku? Nilikuja kitu kwa kitu saa ndogo. Pole sana. Tunatembea tu kuangalia vile mko, na tumetosheka ya kwamba unapata usaidizi kwa hii hospitali. Umetibiwa vizuri, wanakuangalia vizuri. Basi wewe jikaze. Acha mambo hiyo huko na jikaza tu na songa tu songa mbele. Si ndio? Si mwanaume anakujikaza? Ndio. Jikaza. Sasa. Hiyo ndio kila swali bado analiuliza. Sasa akitoka hapa mpaka ile kila kitu kimechomeka. Hiyo swala tu tunashughulikia. Sasa kwanza tunataka tuone umetibiwa, uko sawa. Kuna mtu amepoteza maisha yake. Lakini sasa kabla mtibiwe na sisi tunaanza kushughulikia kama serikali, ni vipi tutamsaidia nyinyi kuanzisha maisha tena upya. So usikuwe na wasiwasi. Jipatie nguvu. Asante. Si ndio? Na ushukuru Mungu ya kwamba uko hapa. Yale yatafanyika baadaye, hiyo si mambo ya kuwa muhimu kuwa uhai. Na kutibiwa uhai sawa sawa. Tumekubaliana? Na pole sana. Utasikia vizuri. Asante. Si ndio? Mimi naona hivi uko na kikasa mpaka unasimama. Sasa. Lazima ndio.
So this one has just come? Just come, yeah. So we have his wife and the baby. The whole family? Yes, sir. Yeah. We are pale kwa hii maneno, eh? Tole sana. Lakini suna saidi kapa. Same incident?